Ndugu mteja, karibu sana. Asante sana. Hii ni ofisi ya Azamu ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Ndiyo. Ipo hapo kwa mujibu wa kuhudumia wateja. Mimi ni afisa Azamu leo. Karibu sana, naomba nikusikilize. Asante. Lakini kabla ya kusikiliza, ni utaratibu wa ofisi hii kuchukua kwanza kumbukumbu zako. Hivyo basi nitaomba, nitakuuliza maswali na utakuwa unajibu. Jina lako kamili? Jina langu kamili naitwa Leo. Leo Herman. Herman Rwekamwa. Rwekamwa. Kamwa. Ero ara. Ero. Ero Rwekamwa. Address yako? Address yangu boxi 5122. 5122. Dar es Salaam. Dar es Salaam. Una namba ya simu? Ndiyo. Unaweza kunitajia? 0766. 66. Na mtandao mwingine 0782. 0782. Inatumia namba moja. 66. 36. 16. 16. Ningeomba kupata maelezo yako. Mwaka 2001. Tuseme nyuma zaidi. Mwaka 97. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa Tanzania Labour Party, TLP, chama cha siasa kilichosajiliwa rasmi kikiwa na wabunge. Katika makubaliano yetu ya vyama vyote vya upinzani, tuliunda kamati inaitwa Kamaka. Kamaka ndio kamati ya mabadiliko ya katiba. Okay. Na tarehe 21 mwezi Novemba 97 tulikuwa na mkutano mkubwa pale Jangwani kwa kuwaelezea wananchi kwamba tunahitaji mabadiliko ya katiba na tupate katiba mpya kutokana na waraka wa kwanza wa serikali iliyotoa kiupinga. Mimi nilikuwa mzungumzaji mmoja wapo na wengine wengi wote walizungumza kwenye viti vya vyama. Katika kuelezea, nielezee kwamba katiba hii iliyopo ya mwaka 97 ilitungwa na chama kimoja chini ya kamati ambayo ilikuwa ya mzee Msekwa na mzee Thabit Kombo. Nikaeleza mambo mengi. Kazi hiyo kwa mwenye chama kimoja na haina maslahi na umma kwa ujumla, kwa sababu ilikuwa imeangalia upande mmoja zaidi. Sasa mwandishi wa habari akaandika siku ifuatayo kwamba Rwekamwa amekanyaga katiba Jangwani. Statement zikatoka kwa waziri mkuu aliyekuwepo Fred Sumaye wakati ule na mzee Kingwengwe Mbale Mwiru kwamba mimi ni mpuuzi, nimefanya jambo la kuweza kushawishi kutaka kuangusha serikali. Kwa hiyo nikaanza kutafutwa na polisi. Baada ya siku kama nne hivi nikaamua nijitolee, nikaenda kwa polisi aliyekuwa kwa wakati ule, alikuwa Fred na simkumbu mkuu wa polisi. Nikaripoti, nikaweka ndani na nikafunguliwa mashtaka kwenye tarehe 25 Novemba. Labda niulize swali moja tu dogo, samahani ili niweze kukupata vizuri. Kwani ulikuwa umejificha? Nilikuwa mimi nilikuwa kuzungumza wakati ule, nikaa njia ya safari zangu, nilikuwa na Tabora na polisi wakukutafuta. Tafuta, kumbe wakaanza kunitafuta, wakaanza kuwinda pale nyumbani na kupengua nyumba yangu. Endelea. Lakini mimi nilikuwa safari, nikaamua kurudi. Kwa hiyo tarehe 25 nikafunguliwa kesi Kisutu. Hiyo kesi imeendelea kwa miaka 6 mfululizo kwa vipindi mbalimbali. Mwisho nikashinda hiyo kesi. Sasa niliposhinda ndio wakati Mheshimiwa Kikwete anaingia madarakani. Na mimi nikaamua kutoka kwenye upinzani nikarudi CCM. Nikaona sasa kugombana na rais ambaye ameingia madarakani sasa hivi kwa kuingia mahakamani kumshtaki na chama ambacho kinatawala, ndio na mimi naingia kwenye chama hicho, nikaona kama si busara. Nimemtafuta baadaye mzee Wasira, nimwambia swala hili ili tuliconciliate, tumeshirikiana. Sasa leo ndio nikaamua nini hapa. Kwa hiyo umefika mbele ya tume ukiomba ikusaidie kumuona rais. Nisaidie kuweza kuchukua swala langu kwamba mimi niliathirika, waliniathiri, walinionea na niliharibiwa maisha yangu ya kisiasa na biashara, waliniharibia yote hayo kwa sababu nilikuwa siwezi kutoka Dar es Salaam kwa miaka yote ambayo nilikuwa nimeshtakiwa. Na of course waliniharibu jina langu kisiasa kwamba mimi nilikuwa ni trampling of the constitution, I have a seditious nani kutaka kuyamsha serikali. Kwa hiyo watu wanakuangalia na macho maboko.
kazi mojawapo ya ofisi ya tume ni kumuelewa mlalamikaji kimsingi analalamika nini mbele ya tume na akiomba asaidiwe nini. Kwa hiyo ninawajibu wa kujua pia appointments zote ulizozifanya labda ni kuna fikiri ni kwa nini zilishindikana kumwona rais. Moja wapo ni hiyo kwamba mtu ambaye umeshtakiwa unakanyaga katiba, unataka ku una you have a seditious intention, unaonekana ni mtu kama rebel. Mtazamaji, kwa sasa tu katika ofisi hii ya tume ya haki za binadamu na utawala bora, idara huru ya serikali, na sasa tumekutana na mtumishi wa ofisi hii ambaye atajitambulisha kwetu ni nani na anafanya kazi hapa kama nani. Mimi naitwa Francis Luziga, ni afisa uchunguzi mwandamizi na ni mkuu wa kitengo cha haki za kisiasa na kiraia katika idara ya haki za binadamu. Nipo hapa nikitekeleza majukumu yangu kama afisa wa zamu. Kwamba tume ya haki za binadamu na utawala bora ni idara huru ya serikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa katiba sura namba 6 na kwa sheria ya bunge sheria namba 7/2001. Hii ni idara huru ya serikali, inafanya adherence, inafuata zile zinazoitwa Paris principles, yani independence yake inatokana si tu katika masuala ya katiba na kisheria, lakini by Paris principles. Kwa kuwa kama uliponisikia awali nikihudumia mteja, tume ya haki za binadamu na utawala bora kwa kifupi ni kwamba inashughulikia masuala ya haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo ni National Human Rights Institution and Ombudsman Office. National Human Rights Institution and Ombudsman. Kwa hiyo inaitwaje? Ni kama public protector anayeshughulikia masuala ya utawala bora nchini. Kwa hiyo ni mdau mkubwa, ni mshughulikiaji mkubwa masuala ya haki za binadamu na utawala bora. Kabla niendelee hapo Francis, kuna umesema ni idara huru ya serikali. Hebu tupafanulie idara huru ina maana gani? Hii iko chini ya serikali ama inafadhiliwa na ofisi nyingine au na makampuni mengine lakini inafanya kazi kwamba haishirikiani na serikali? Hebu tuelekeze huko. Ukisoma sheria, ukisoma ndani ya katiba. Sura namba 6 ibara ya 129 utakuta kwamba itakuwepo tume ya haki za binadamu na utawala bora. Ilikuwa imeunganishwa na sekretarieti ya maadili ya viongozi. Kuwa huru idara huru ya serikali, which means mwenyekiti ndio wa mwisho. Maana yake ni kwamba inafanya kazi zake bila kuingiliwa na mtu yeyote. Isipokuwa tu imezuiwa baadhi ya vitu fulani kutokana na matakwa ya sheria. Kwa mfano, misamaha ya rais. Kwa mfano, ugomvi kati ya nchi na nchi. Kwa mfano, ugomvi kati ya taifa moja na mengine. Tanzania labda inaingia kwenye mgogoro wa nchi zaidi ya moja. Hilo tume haiwezi kuchunguza. Lakini pia haiwezi kumchunguza rais kwa mujibu wa matakwa ya ibara namba 46. Kwamba haiwezi kumchunguza rais yule wa serikali ya mapinduzi Zanzibar na yule wa serikali ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona pale. Lakini pia rais anaweza kaagiza otherwise kwamba ili swala lisichunguzwe. Na mara nyingi linakuwa lile ambalo linaweza kuhatarisha usalama wa nchi. Kwa hivyo inaweza ikaelekezwa kwamba tuchunguze. Sasa ukiona ni vitu vinne au vitano ambavyo vinazuia, lakini independence maana yake ni kwamba si tu kwa sababu tunapata fedha serikalini hatuko independent, no. Ni kwamba tunafanya kazi kama sisi. Labda tukumbushe ofisi hii imefunguliwa sasa hivi na muda gani toka imefunguliwa na mafanikio ambayo ofisi hii inajivunia siku ya leo. Tarudi nyuma kidogo. Hapo nyuma palikuwa na azimio la Arusha, palikuwa na mwongozo 77 ile, lakini mara tu baada ya uhuru wakati wa serikali ya awamu ya kwanza bunge lilitunga sheria namba 25 mwaka 1965 na kuanzisha kitu kinachoitwa Permanent Commission of Inquiry, tume ya kudumu ya uchunguzi. Baada ya hapo imefanya kazi hii, ilikuwa inashughulikia masuala ya utawala bora, ombudsman kama ulivyonisikia hapo awali nikisema ombudsman. Kwa hiyo iliendelea kutekeleza masuala ya ombudsman mpaka ulipoanza mchakato wa mabadiliko, reforms, demands from the people.
watu walianza kudai vitu mbalimbali. Na ilikaonekana kabisa kama haki za binadamu ziko ndani ya katiba ile sura ya kwanza haki na wajibu, na kwamba hakuna vyombo vinavyosimamia ile swala. Kwa hiyo ikaonekana mwaka 2000 na mwaka 2001 sheria namba 7 ikawa imetungwa na bunge kuanzisha chombo hiki. Kwa hiyo ikawa na sura mbili: tume ya haki za binadamu na utawala bora, tume ya haki za binadamu kushughulikia utawala bora, tume ya haki za binadamu, utawala bora, ombudsman. Nafikiri unanielewa kirahisi pale kidogo, kwamba vitu viwili, swala ya haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo unaweza kuona toka 2001 mpaka leo ni miaka kidogo ni mingi. Kitu gani ambacho mnajivunia katika ripoti hiyo ya miaka kumi? Katika viku, kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana. Kwa mfano, wigo wa kuhudumia wananchi, hasa kushughulikia malalamiko ya wananchi umeongezeka. Umeongezeka. Na sasa mpaka leo, mpaka Disemba 2010, zaidi ya malalamiko 26,700 yalisajiliwa. Lakini si tu hivyo, tumeweza kukagua magereza yote nchini for the purpose of monitoring, lakini tukaja tukafanya evaluation pia, tathmini. Magereza yako zaidi ya 124. Nafikiri yako zaidi, sina statistics kamili. Kwa hiyo tumeyakagua yote, lakini tumetoa mapendekezo mbalimbali serikalini. Moja likiwa uboreshaji wa hadhi ya wafungwa. Utakumbuka zamani wafungwa walikuwa wanavaa kaptula. Kwa hiyo na maisha magerezani ni kuchuchuma. Unaweza kaona kwa mfano kwa wanaume jinsi gani utu ulikuwa ukizalilika. Sasa wanavaa suruali, nguo zenye hadhi. Lakini pia sehemu ya malazi imeboreshwa, chakula kimeboreshwa. Kwa hiyo hilo ni eneo moja hapo. Lakini pia tume imeweza kushughulikia swala la migogoro ya ardhi baina ya wananchi na hifadhi za taifa kwenye buffer zones, ile encroachment, watu walipokuwa wakiingia kuchunga kujenga kule kuishi kule. Tunakutoa mapendekezo yetu serikalini. Lakini pia tume imeweza kufuatilia swala la albino, imeweza kufuatilia mgogoro kati ya wafugaji na wakulima sehemu za Morogoro. Lakini pia tume imeweza kusherekea kila mwaka, sasa ni miaka zaidi ya mitano, kila mwaka hali siku ya haki za binadamu kimataifa. Imeweza kutoa huduma kwa wananchi karibu mikoa yote na kufungua ofisi za matawi. Sasa hivi tuna ofisi za matawi, tuna Lindi, Mwanza, lakini tuna ofisi ya tume Zanzibar. Ile hatuwezi kuita ofisi ya tawi kwa sababu ile huko ina hadhi ya nchi. Kwa hiyo ni ofisi ya kamishina mkazi Zanzibar. Na tume bado ina mipango ya kuweza kuendeleza kufungua ofisi Mbeya, Dodoma, na Tanga, Kilimanjaro na Pemba. Pemba tayari kuna jengo. Kwa hiyo mikoa ambayo haina ofisi kama tuongelee Dodoma, Kilimanjaro, mna wanafanyaje sasa watu wanaoni malalamiko? Manake haki za binadamu zinamgusa kila mtu anaishi katika nchi hii na mwenye haki ya kuishi na kutoa malalamiko yake. Mnawasaidiaje watu kama hawa ambao wako mbali na ofisi na hakuna ofisi mikoani? Tume imeweza kutoa elimu commissioners tours, during commissioners tours karibu almost wilaya zote tumetembea kutoa elimu. Lakini pia tunatoa elimu kupitia internet, tunatoa elimu kupitia radio na kama hivi sasa kwenye kipindi chako wananchi wengi watakuwa wamefikia. Upokeaji wa malalamiko ni very simple. Tunapokea malalamiko kwa mtu kufika ofisini kama hapa tulivyoona, lakini pia tunapokea malalamiko kwa watu kutuma kwa barua, tunapokea malalamiko kwa simu. Akipiga simu tunachukua namba zake, si tunakata, tunampigia yeye. Tuna program watu wa IT wameintroduce ya SMS, tunatuma message, kishatuma tu message. Lakini pia tunapokea malalamiko kupitia website yetu, kuna component ile ya. Lakini pia tunapokea kwa fax na internet, tunaweza kupokea tu na kupitia hizo ofisi zetu sasa za matawi na ile ofisi ya kamishna mkazi Zanzibar. Kwa hizi njia zote zina. Lakini pia tuna NGO 10 nalo ni fanikio, tunafanya nazo kazi, moja ikiwa ya Zanzibar, 9 za Tanzania bara ziko mikoani. Hizi pia zinasaidia kutoa taarifa mbalimbali. Kwa mfano mtu anapokuwa kuna violation ya human rights au kuna ukiukwaji wa misingi ya utawala bora,
basi wale watu wanasaidia ile kuweza kutuletewa na miko. Kumefanyika mafunzo kwa waandishi wa habari 116. Yaani 117 katika kila wilaya 16. Yaani katika kila wilaya waandishi wa habari 16 wamepewa mafunzo. Na tayari wale ni mabalozi wetu. Kwa sababu pia baada ya kuwafundisha tumewapa tools na kutulinki sasa na walalamikaji mbalimbali katika hiyo mikoa. Yeah. Mm-hmm. Sisi tunaongozwa utendaji wangu kazi hapa na pia unaona katiba hii hapa. Mm-hmm. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna sheria ya tume namba 7. Na vipeperushi mbalimbali unaona kama hii. Unaona vipeperushi mbalimbali. Kwa hiyo naongozwa na mimi na kuna vitu mbalimbali hapa zinaniongoza. Kuna sheria zilizopo kama hivi unavyoona, lakini kikubwa ni client's charter. Tume inatakiwa kurespondi kwa mlalamikaji ndani ya siku 5 za kazi iwe imemjibu. Ile wanasema acknowledgement letter hiyo imekwenda, ajue lalamiko lake limepokelewa na hatua gani zinafuata. Lakini pia hapa unaona naongozwa kuna maadili ya yale ya kawaida ya mtumishi wa umma, lakini yako maadili mengine ambayo ni makali zaidi ya mtumishi wa tume. Kwa hiyo inanifanya ile responsiveness yangu iendane na client's charter. Kwa hiyo ndani ya siku 5 natakiwa mteja awe amekuwa acknowledged kwamba lalamiko lake limefikwa na namba amepata ambayo uliniuliza awali. Na iko idara gani? Kwa mfano mtu kaja, kwa mfano huyu analalamika kwamba ameshindwa kumuona Mheshimiwa Rais. Lakini unaweza kufuatilia kwamba kwanza labda hajui hata anafanyaje kwamba aweze kufika kumuona Mheshimiwa Rais. Tunapiga simu pale. Bwana vipi? Huyu mtu alishafika hapo anapekua vitabu hawajamuona. Hebu mwambie aje. Anapita anakwenda kumuona. Sasa lalamiko si limekwisha. Kwa kuna malalamiko mengine ni ndani ya siku 2. Lakini kuna malalamiko mengine yako very systematic ambayo yanahitaji muda. Ufanye investigation, thorough investigation. Ukusanye data za kutosha ili uweze kutoa uamuzi wenye haki. Kwa sababu kila mtu anayekuja kulalamika hapa si kwamba anakueleza lalamiko la msingi. Kuna mingine yanakuwa ni doctored, yani ni cooked. Inabidi wote mwasikilize ili mtendee haki anayelalamikiwa. Kwa sababu natural justice inasema kila pande zina haki ya kusikilizwa. Sio tu kila anayekuja kulalamika basi yule aliyelalamikiwa anakuwa mbaya, hapana. Bwana Francis, labda utueleze changamoto ambazo mmekutana nazo toka mmeanzisha ofisi hii mwaka 2001 kama ulivyosema. Changamoto nyingi ambazo mmekutana nazo. Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Zingine kupitia ofisi ya Zamu. Naweza nikakujibu sasa hapo kulingana na ofisi ya Zamu. Kama nilivyosema, kazi ya ofisi ya Zamu ni kupokea malalamiko, kutoa elimu, ushauri wa kisheria kwa walalamikaji, kutoa msaada wa kisheria, kujibu malalamiko mbalimbali, hoja mbalimbali, kulinki kama hivi umesikia walalamikaji wengine wameenda kumuona mwenyekiti. Kwa hiyo ofisa wa Zamu ana linki sasa na wale waheshimiwa makamishna au wakurugenzi au wale maafisa uchunguzi. Lakini pia kufuatilia barua za walalamikaji. Kama ulivyoona hapa tumemwambia akaandike. Kwa hiyo itakuja ile tunaipeleka kule. Lakini pia kutoa taarifa ya Zamu kama hivi ulivyoniuliza, kwa siku ile na kwa wiki. Nyingine ni hivyo. Lakini challenges ambazo tunazipata hapa ni kwamba wateja wengi hawaelewi mipaka. Kuna masuala yanachanganyikana. Kwa mfano kuna lalamiko linafika hapa ni criminal case, kosa la jinai. Kwa hiyo mamlaka halisi ni polisi. Lakini hatuishii tu kumwambia nenda polisi, no. Lile lalamiko linachukuliwa, linasajiliwa, linaingia kwenye system ya tume ya uchunguzi na anajibiwa kwamba lalamiko lako mamlaka halisi hivi na hivi na hivi, ni polisi au ni PCCB, na covering letter inaandikwa inakwenda. Bahati nzuri mimi niliko kwa PCCB. Yanayohusu rushwa tuna kitu kinaitwa integrity. Kwa hiyo tunayaunganisha kwenye ripoti ile, tuna forward PCCB kwamba tumepokea, tumeona issue hizi na hizi. Hizi zinawahusu moja kwa moja. Tunapenda. Ndivyo tunavyofanya kazi. Lakini pia tunapokea vichaa. Hawa watu wanapita kwenye maofisi mbalimbali. Kwa hiyo wanapopita kule wanaelekezwa nenda pale. Wanajua tume ya haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo
wale watakufa na nini kila kitu. Lakini huwa tuna is our friends. We work with them to cherish you. Tuna fly now tu. Baadaye unakuja kugundua na uwezi kutoka na conclusion kwamba huyu ni kichaa. Kwa hiyo natakiwa at least umtendee haki inayostahili, na hata ukibaini basi unaangalia jinsi gani ya kumsaidia. Wengi tunawafanyia. Lakini nafikiri hizo ni za msingi kulingana na ili dawa. Tume ya haki za binadamu na utawala bora imekuwa ni msaada kwa watu wengine. Lakini watu wengine wanaona vile kama ni eneo fulani wanaita mtego wa panya. Baadhi ya wananchi wanakuwa wakilalamika, baadhi ya watu ambao tumekuwa tukiwahoji wakisema kwamba unaendaje kutoa malalamiko katika tume ambayo inadhaminiwa na iko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini maono yako kwa wananchi ambao hawana uelewa kwamba tume hii tume huru? Kitu cha msingi, independence of the commission. Nafikiri ukiangalia hata wizara zingine hazipo kikatiba. Lakini hii ukifungua sura namba 6 ndani ya katiba, bahati nzuri imefungua, tumefunguka hapo hapo. Hii sura namba 6 hapa ndugu mwandishi. Si unaona? Tume ya haki za binadamu na utawala bora. Sasa kitu chombo ambacho kiko ndani ya katiba si chombo cha kuchezea. Hakuna mtu anaweza kuchezea tu kirahisi akafuta akafanya nini, si chombo cha kuchezea. Na ibara namba 129 kama nilivyosema ndio inaanzisha chombo hiki. Lakini si tu hivyo, uteuzi wa makamishna unapitia vyombo mbalimbali mpaka kamishna anapopatikana. Kwa hiyo huyu mtu si mtu ambaye anaweza kuyumbishwa tu, hapana. Lakini pia kwa sababu this is the National Human Rights Commission and Ombudsman Office, ni chombo ambacho kinatakiwa kiwe huru as per Paris principles human rights, as a national human rights institution by Paris principles. Ni chombo kicho kupewa fedha na serikali, ziko zinapitishwa na zinafuatiliwa na bunge. Unaweza ukaona sasa, na kumuondoa kamishna kuna utaratibu wake kuni kwa mujibu wa sheria. Huwezi tukufika ukasema wewe sikutaki ondoka hapa kwa sababu hii kesi umeyumbisha umefanya nini. That is the true essence of being independent. Francis, labda turejee katika kesi moja ambayo ina zaidi ya miaka miwili na kama sio mitatu, ya kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Elias aliyetobolewa macho, anaishi Kigamboni, na inasemekana kwamba malalamiko yake yeye alilalamika kwamba alikamatwa na polisi na alitobolewa na macho na sasa hivi ni kipofu, hawezi kuona. Alisaidiwa na baadhi ya mashirika ikiwemo shirika la haki za binadamu ile inaitwa Legal and Human Rights Center, ambapo walitoa habari zake katika vyombo vya habari na kutoa malalamiko na kusema kwamba serikali imsimamie kijana huyu na kuweza kumlipa fidia za kufanyiwa kitendo hiki. Nadhani tume hii ilikuwa nayo pia mstari wa mbele katika kuhakikisha haki ya kijana Elias inapatikana. Labda utuwaelezee Watanzania wanaokusikiliza maendeleo yake ya kesi hii yamefikia wapi sasa hivi kwa kijana Elias. Sitaeleza vitu vyote kwa kuwa matakwa ya sheria pia yananizuia. Hili swala bado liko kwenye investigation, japo liko kwenye hatua nzuri. Ni kweli kabisa, kwanza tunakiri wazi kwamba bahati nzuri liko chini ya idara ya section yangu, na nimeshiriki katika hilo kwa upande mmoja au mwingine. Tumelichelewa kupata hilo lalamiko, na hakuna mtu alikuja kulalamika mbele ya tume. Kama nilivyokueleza, tuna njia nyingi, lakini hii njia naona nilisahau kukueleza. Tulitaja njia mbalimbali kwamba tunapokea kwa barua, kwa simu, kwa email, kwa SMS, website, fax. Lakini pia hapa juu kuna idara ya utafiti na nyaraka. Kuna mtu pale kazi yake asubuhi mpaka jioni ni kusoma magazeti na kufanya cuttings ya vitu vinavyohusu masuala ya haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo unaweza kuona basi kupitia njia hiyo tume ndio ilikuja ikagundua kuna kitu kitendo kama hicho. Ikawa informed na ikafanya cuttings ya hiyo taarifa na ikafungua jalada la uchunguzi. Ilifunguliwa jalada namba HB/3, yani namba ya jalada kwa mwaka huo, /11/12, ina maana financial year hiyo, ilalamikiwa kwa IGP Dar es Salaam. Kwa hivyo basi baada ya kuwa limefunguliwa lalamiko,
ulitayarishwa mpango wa uchunguzi na uchunguzi kwa umeanza. Uchunguzi ulianza kwa kufanya mahojiano na RPC Sydney, kanda maalum Temeke, ili kufuatilia ABCs, kwa sababu uchunguzi wa tume si jambo la kificho, ni jambo la wazi. Kwa hivyo basi kuna mahojiano ambayo yalifanyika kuhusiana na kitendo hicho ambako maafisa walikwenda kuongea kumhoji RPC Sydney, kanda maalum Temeke. Lakini pia vitabu vya polisi, ile police register books zilikaguliwa na kuonyesha kwamba ile status ya mahabusu anapoingia ndani na anapotoka. Vitabu vilionyesha kwamba aliingia akiwa mzima na hakuna taarifa inaonyesha alikuwa hana macho. Lakini baada ya kuwa ametolewa kwa na macho. Kwa ni sehemu ambazo tulizibaini. Lakini pia kuna taarifa kwamba alipelekwa kituo cha Minazini. Hakuna taarifa inayoonyesha alipelekwa kwa ajili ya nini, na hakuna taarifa inaonyesha alirudishwa akiwa na hali gani. Lakini pia tulijaribu kutafuta ukweli kwa wale mahabusu wenzie wakaulio kama tonani, na walieleza kwamba aliingia akiwa mzima, lakini baadaye alitolewa akapelekwa, hawajui alipelekwa wapi, lakini aliporudi alilalamika haoni. Sasa lakini pia tuliwahoji ndugu zake akiwa pamoja na wazazi wake areas, na kupata vitu mbalimbali. Hatukuishia hapo, tuliendelea kupata expert opinion kutoka kwa wenzetu CIBT pamoja na Muhimbili. Na kitu kimefanya kuchelewa kidogo, nafikiri nature ya huyu mtu unafahamu kwamba ni mtu ambaye ni kama hana makazi maalum, kwa hiyo kumpata kwake kulikuwa kugumu ili kuweza kutupa concept sisi tume Commission for Human Rights and Good Governance kuwa na uhalali wa kuomba taarifa zake za kitabibu. Hiyo kitendo kidogo kilichelewesha, na baada ya kuwa tumepata ile, tulimpeleka CCBT, walimfanyia ile medical examination, experts wa macho, na findings zake ni kwamba ni alikuwa macho yale yameungua, yaliunguzwa, lakini not with the thermal power, thermal energy, sio kwa kuunguzwa na moto huo wa kawaida, lakini ni substance. Sasa how can you establish a substance where he was not there? Ya kuna ugumu wake. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Francis Luziga, mtumishi katika ofisi hii ya tume ya haki za binadamu na utawala bora, idara huru ya serikali, ofisi ya Zamu, siku ya leo ambapo tuko naye hapa tukizungumzia mambo mengi kuhusu haki za binadamu, mafanikio kutoka ofisi hii imeanzishwa, changamoto zake, na wasiwasi wa Watanzania wengi wakidhani kwamba ofisi hii ni mkono wa serikali, wao wakileta malalamiko yao kuhusu serikali wanasikilizwa. Lakini tumemsikia akisema, lakini tuna mengi ya kujua wote wa Tanzania, tuweze kwenda, wanasema barabara moja, tuwe katika ukurasa moja, ni kujua mambo kama haya, maanake ni haki yetu basi kuja kutoa malalamiko. Na tumeambiwa hapa eneo hili, hata ukienda kusizoko mikoani, hata kupiga simu hauchajiwi chochote, ni bure kabisa. Tena wanakwambia wanakata wanakupigia wao. Lakini tuna maswali mengi ambayo tunataka tujibu, haswa swala zima la umalizikaji wa kesi, nikiwa na maana kwamba kesi inapoanza, kwa nini inachukua muda mrefu sana? Hiyo kwao ni changamoto ama ni kawaida, hiyo investigation wanayofanya ikichukua zaidi ya miaka miwili au mitatu? Na wanafanyaje kazi katika niseme utatu au nne, maanake wanasema wanashirikiana na polisi, TAKUKURU, mahakama na magereza. Vile vile kujaa kwa magereza nchini Tanzania imekuwa ni kilio cha watu wengi, na kila siku vyombo vya habari vikiimba, lakini wanafanya nini basi kuhakikisha wanapunguza madhara haya kwa binadamu? Kwa sababu hata kama kumfungwa amefungwa, bado ana haki ya kuishi na haki ya kupatiwa malazi, mavazi na chochote kile ambacho kinamhusu yeye kama binadamu. Na vile vile tutaka kujua malalamiko ya rushwa, polisi wanaomba rushwa wananchi, inakuwaje nikija nikalalamika lakini sina evidence yote, sijamrekodi polisi wala sijafanya nini, wao wanansaidiaje kwenye hilo? Na mwisho kabisa tutarudi kwenye kuomba mawasiliano yao, kusudi nyie wa Tanzania muweze kuwasiliana nao na kuweza kuleta malalamiko, tujenge nchi yenye haki sawa na uhuru wa kila Mtanzania kufanya anachoweza, alimbali asivunje sheria. Kipindi ni mimi na Tanzania kwa sasa, ni kuage siku ya leo. Endelea kutazama vipindi vijavyo na mimi na Tanzania wiki ijayo, muda kama huu, wakati kama huu, hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa, ambapo itakuwa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki kutoka hapa tume ya haki za binadamu na utawala bora. Ni mimi Hoistem nikiwa na Kim Magawa kwa siku ya leo. Alamsiki.